ili akaribishe wageni wa nyumba. Nataka kuleta microphone nyingine si na mtosha. Sasa genywa kama tamake meka nwa. Mwabisho, thank you so much. Kanitha wa JCM, mwathani ya gosho. Mwathani ya gosho rege. Ageni, hukunikuwa JCM, karibuni sana. Hamari toma kwa jita kwa Reverend Joy Benson. Duga taka kakanithoyo, ruguruwa magutama His Eminence, Bishop Ben. We are grateful so much and we feel honored. Kutu gata ruguruwa ku. Gaiwa mwaya kura adhime. Na aturia family yako. Dina maundu maingi nindimwendete muno no ngoro yakwa niraigua igicakaya na aciari aria ciana ciao ciratuikire cia kuhuruka wiki-ini ino and to those souls may their souls rest in peace in Jesus name we are praying for you. Those parents who lost their kids, we are praying for you. We cannot imagine the pain that you're going through. It is not easy, but I believe in God who gives us life. Gaiwa moya moradi meni demoede temono nageni mukage JCA mugaceraga moigwa guku ni kwega kiugo kia Ngai ni kia muhonia ngoro cianyu. Please make this your church. We love you and may God bless you. Basi tumpigie makofi anaporejea kwa kiti kwa mwendo wa back banduka mwendo wa back bandika. Simuona siku angusha nikichagua. Aliridho. Hata wale vijana mko hapa ukae macho. Shukuru mega. Praise the name of the Lord. Siku ya leo sina mambo pia juma hili limekuwa juma la huzuni kwa sababu kurudisha mtoto shule alafu uitiwe maiti ni jambo la huzuni. Usokia mwanadhukuru wasokoga tero keiba ni kihaki na namono siana makilia ma 18 gukua ne mwaki inagisagayo kenene muno kuri family issue and I can try to think ruo rurera iguo ni aciari acio ciana ingi 48 itiramenyaga kuri iri mwitikire ta kanitha wa JCM tuigwire aciari acio tha na tumahoere muno na makiria tuhoere ciana citu. The devil is targeting the future and he knows well ciana nicio rucio rwitu. Those are 18 futures that have gone down, so I want us to stand, kila mtu tushikane mikono and we observe a minute of silence to our fallen children from the Hill School in Nyeri County. Tuwe na wakati katika moyo wetu akuwaombea. May their souls rest in peace. Say amen. Tunaweza kuketi. Ambia jirani yako leo ni siku ambayo Mungu amefanya. Mwambie leo ni siku ambayo Mungu ameifanya. Ili tukawe mbele zake kwa furaha.
Ambia mwenzako sahau huzuni, sahau mateso, Mungu wetu anatamalaki. Amen. Kama ni mara yako ya kwanza kuabudu na sisi ama kuja katika kanisa la JCM, ningeomba tu usimame ili tukufurahie, tukupigie makofi na tukukaribishe katika nyumba ya Bwana. Kama wewe ni mgeni wetu mara ya kwanza, nataka